Yesu anapanua wigo, wapendeni na adui zenu, waombeeni wanaowatesa. Kule mwanzoni tumeona mpende Myahudi mwenzako, mlinde Myahudi mwenzako, lakini Yesu anasema wapendeni na adui zenu. Mkiwapenda rafiki zenu tu, mwatenda jambo gani zaidi ya wapagani? Maka hata watoza ushuru wanawasalimia wanao wasalimia, wanawapenda wanao wapenda. Lakini nyie, ili muwe wakamilifu kama baba yenu wa mbinguni, wapendeni na adui zenu. Yesu anatuongezea hatua moja zaidi, tuwapende na adui zetu, na tuwaombee na wale wanaotutesa. Mtu anayekutesa, unaona mtu anayekutesa, unamwombea. Unamwombea nini? Unamwombea na maisha marefu. Akisha kwa na maisha marefu ili akutese muda mrefu zaidi. Sina maana yake ombeeni wanaowatesa. Unaweza kuwa na mume wako anakutesa, mke wako anakutesa, watu wanatesana katika maisha ya ndoa. Kuna watu wao kwenye ndoa sasa hivi kumeshachemka. Ni kama vile mtu anaingia kwenye ukumbi wa muziki ameshalipia tiketi yake, anakutana na muziki ya Boringo, tunaye ni kijana anataka Bongo Flava. Lakini hawezi kutoa kwa sababu ameshalipia nauli yake, lazima avumilie mpaka asubuhi ndio arudi nyumbani. Na kwenye ndoa kuna watu wanatesana. Na humu kanisani wapo wanaowatesa wenzi wao wa ndoa. Wamo humu ndani sasa hizo wamenitolea macho. Na wakitoka hapa watakwenda kumtesa mwenzi wake wa ndoa. Napasa kumuombea abadilike. Baba anamtesa mke wake. Anamtesa makusudi kabisa. Tayari ameshatengeneza uadui kwa mke wake. Anakuchukia mkeo. Na wewe mke unamtesa mume wako, wewe tayari ni adui wa mume wako. Baba anafanya kazi, pesa zinakokwenda hazieleweki. Kuna wakati nilikuwa sehemu fulani nashughulika na vikazi hivi na walipalipa vimishahara hivi. Mwingine akitoka tu getini pale ameshasachiwa hela zote zimekwisha. Unasikia tu simu inapiga nyumbani, mama anauliza vipi mshahara umeshatoka? Mbona sisi huku nyumbani ni tatu bila? Sasa mbona jana nimegawa mshahara? Unamwita mhusika na vipi nyumbani bila hapo sawa? Sasa hata mimi nashangaa zimeishaje. Sijui hela zimeishaje. Unashangaa mpumbavu wewe, suruali zimevaa wewe na hela zipo kwenye mfuko wako humo. Eti na mimi nashangaa fadha siku hizi sijui zimeishaje. Unanishangaa mimi wakati mimi nakushangaa wewe. Mimi sinani kushangaa wewe, afu wana nishangaa mimi eti zimeishaje hata mimi sijui. Kumbe wamemsearch tu hela toto. Nyumbani kafika suruali haina chochote. Wako ya ume mda. Anafanya kazi kwa bidii lakini familia haifaidiki na anachokipata. Ai faza mjuaji, nimejuaji kwani mimi nimezaliwa kanisani. Ani sasa sina kuja usiku kwenye utu uzima, nisha kwa kijana. Nimetoka kwenye familia hizo hizo. Anafanya kazi nyingi, ana mabiashara lakini kinachopatikana wala haki siko faida ya familia. Anasachiwa kama kituo cha polisi, mwanaume afika ashika ukuta. Unachukua hela. Unachukua hela yote. Na siku wale wanaigeuza wanaikunta. Huyo ni adui wa mama. Mama unapaswa umuombee mume wako abadilike. Na kina mama wako, kina mama ambao ni wepa. Yapo kina mama wepa. Nafahamu wepa. Ni wiper za gari zile, kiswahili chake ni wepa. Mvua inaponyesha kama unaendesha gari ili uone vizuri mbele, unabonyeza button, alafu inakwenda sasa pale pui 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 inavuta kioo. Ndio na kina mama mingine ni mawepa. Linamtesa mume wake nyumbani, niliadui la mume wake, linamtesa baba. Baba anakusanya vyote analeta pale nyumbani. Baba amepata pesa kajinyima kaingia mkopo baba huyu. Yosefu huyu, baba mlishi huyu, uwaka huyu. Analeta hela kwa mama, mama pesa hii hapa. Fanya biashara mke wangu. Sipendi wewe unakaa nyumbani kama pazia kwenye ukuta. Wakati wa joto unafungua pwe. Ukisikia baridi ndio unarudisha tena goalkeeper. Kama kinda la ndege tusubiri baba alete ndio lile. Baba anatoa pesa anampa mtaji mama. Mama anafanya biashara. Kikipatikana baba anaanza kunyanyaswa na makina mama mengine yamo humu ndani.
kiini cha mafanikio yako alikuwa baba. Baba, mambo yamekwenda vibaya sasa hivi, unaanza kumnyanyasa kwa sababu ya mafanikio ya kile ulichokipata kutoka kwa baba. Kuna uongo hapo? Kuna uongo hapo? Kuna kina baba wanalia kama nyati hapo. Mnyanyaswa. Pesa, ukarimu wake, upendo wake kwa mkewe ndio imekuwa kisu cha kumchoma yeye baba. Nasema Eva na mambo yalikuwa yanasema sisi kina baba tunasachoka kwenye suruali. Sinaona makina mama na menyewe hapo. Kwenye msafara wa mamba kenge hawakosekani. Baba anaumia. Anaumia. Anasema ningejua nisingekupa mtaji huu. Mama amekuwa na kiburi kwa sababu ya pesa alizopewa na nani? Na mumewe. Baba ananyanyaswa. Eva za mambo na wewe tangu lini mwanamke akakushinda? Wewe kama nyumba yako imetulia, kaa kimya, anapiga magoti usali. Kuna watu wanalia kama nyati. Anakwenda kwa baba funi akitoka macho mekundu. Baba vipi, anasema sabuni imeingia machoni faza. Ana mengi anamsibu. Ni wakati baba wa kumwombea mama mke wako atulie, aache kuwa wepa kama wepa za kwenye magari, atulie, atambue kwamba mafanikio haya ameyapata kutoka kwako na awe na heshima kwako baba. Kwa sababu wewe ni kichwa cha nini? Cha familia. Yako makina mama hapa inanyasa umezao. Lakini ukiliuliza mtaji itoa wapi? Ah, mume wangu alikupaga. Mume wangu kwa ananipenda zamani akanikopea na hela nikapata. Sasa hivi ananisumbua kwa sababu ananiona na hela. Hizo hela sio zako, ni hela za familia. Lazima ushike adabu. Nyumba ni makelele, makelele. Baba anatoa utaratibu wa nyumba na baba ndio anapaswa kutoa utaratibu wa nyumba. Ni kichwa cha familia. Familia kiumba, hawamsifu, hawamsemi mama, anasema ni baba, si ndio? Sasa baba kitoa utaratibu, kwa nini unalefisha domo lako? Napasha ukae kimya, mume wangu samahani, nimekosea, tutafanya hivi na hivi, tutajirekebisha, mume wangu sina wasiwasi.